The speed between Western song na coastal song ni kitu different sana. Hivyo hivyo ndio iko kwa daily life ya mtu wa Western na mtu wa coast, hawaezi patana hata kwa composition yao. Juzi nimeenda coast na kwa yangu kutafuta rafiki yake wa kitambo. Tukafika pale kwa reception. Kawaida sisi Waluya tuna heshima. Anko yangu akasalimia ule Mswahili. Habari yako ndugu. Mswahili akamwambia alhamdulillah nashukuru. Niwasaidiaje? Na ulisako. Nimekuwako nikikuchako hapa mara mingi. Kumtafutako rafiki yangu Franco. Kila nikikuchako simpatako. Last year nilikuchako hapa. Sikumpatako. Juzi nilirudiko hapa mara ingine. Sikumpatako. Ntuku yangu. Leo nimempatako. Mkosta kariat. La, makubwa haya. La haula watakulu bila. Tako la kwangu la kwako. Ukimpatako, usimpetako. Haya ni husu mimi. Haya ni husu ne, wala sikio.